Usiwahepe. Mungu asema, usiwahepe watu ambao wamepata dhiki. Tumepata mapema mapema dhiki ya nzige, wadudu wale. Hatukutaharaka, kila mmoja aliangalia TV tu. Basi. Tumekuja tukapata dhiki ya mafuriko. Watu wamekwenda na maji na nyumba zao. Familia zimepotea. Watu wameangama juu ya miti. Tuko hapa. Tuangalia tu. Leo kuna maradhi haya yameingia. Mafuriko yalikuwa mtaa fulani. Nzige walikuwa mashambani. Lakini corona, salamu alaikum.